Hello class, today we are here again to continue with our studies about marketing management, and today we proceed with product life cycle. So in the product life cycle, today we discuss about four things. These are the stages of product life cycle. In the product life cycle, we have four stages, from stage one up to stage four: introduction, growth, maturity, and decline. So first of all, we supposed to know how the definition or the meaning of product life cycle. According to our Philip Kotler, he defined product life cycle as an attempt to recognize different stages in sales history of the product. So Philip Kotler say is an attempt to recognize the stages in sales history of the product. Stages in sales history is like introduction, growth, maturity, and stage and decline. Also, he said the life of product can be determined by its capacity to meet expectation, simply because the product exists as long as it can still satisfy the users. Yani hapa Philip Kotler anatuambia kwamba product inaweza ikakaa kwa muda mrefu endapo kama itakuwa ikiwa na capacity ya ku meet nini, market expectation from the customers, ikiwa na satisfy, yani kama endapo wateja wanalizika na hiyo bidhaa, basi hiyo bidhaa inaweza ikakaa sokoni kwa muda mrefu sana wakaendelea kuinunua. Kwa mfano Coca-Cola, tokea tumeijua Coca-Cola miaka na miaka mpaka leo imeendelea kuwepo kwa sababu inakidhi mahitaji ya watumiaji. Pia anatuambia there is no product which is capable for satisfying the needs and want of customer for unlimited period of time. Vile vile bidhaa haiwezi ikakaa tu muda wote ikawa vile vile, hadi mauzo labda ya leo yakawa hivyo hivyo mpaka kesho, kesho kutwa, mpaka mwakani, yani yakawa hivyo. Kuna muda mauzo yanazidi sana, kuna muda mauzo yanapungua sana, kuna muda mauzo yanastaki kabisa. Kwa sasa tunaenda moja kwa moja kwenye hizo stages za product life cycle, PLC. Kama nilivyokuambia awali, tuna introduction, tuna growth, tuna maturity, na pia tuna decline of product life cycle, from the stage of introduction up to the stage of decline. So let us start with introduction stage. Introduction stage, according to Philip Kotler, he said that this is when a new product is made available for the first time in the market for sale. Kwamba kwenye introduction stage, kwamba sasa hapa ndo bidhaa ndo inakuwa inaingia sokoni kwa mara ya kwanza, inatambulishwa kwamba tunaingiza bidhaa zetu. Maybe tuna bidhaa zetu za kutoka Educare. Educare tunakuletea bidhaa yetu labda za t-shirt. Kwa mara kwanza ndio tunatambulisha sokoni kwamba hii ni t-shirt ya Educare, ndio tunaanza kuiuza kwenye soko. Tumesha itambulisha huko, tunakuja na tunalipeka kwenye soko kwamba tunaanza kuuza t-shirt zenye logo ya Educare. Kwa ndio tunaanza kuintroduce kwenye market. Kwa hiyo ndio inakuwa for the first time we introduce our product t-shirts Educare, kuna kuwa available for the first in the market for sale, na kuwa tayari kwa ajili ya kuuzwa. Hii ndio inakuwa introduction stage, kwamba product mpya ndio inaingizwa sokoni kwa mara ya kwanza. Kwa unavyoingiza product mpya sokoni kwa mara ya kwanza, itakuhitaji uweze kufanya matangazo ya kutosha ili customers waweze kujua hiyo product, kwamba ina sifa gani, ina ubora gani, na kwa nini anunue ili aweze kuvaa. Ndio hapa tunakwambia kwamba customers are not aware of the product, or they don't have sufficient information and features of the product. Kwa sababu customer are not aware, kwa kuwa product ni new kwenye market, lazima tufanye advertisement and promotions za kutosha ili kuwafanya customers wawe aware kuhusu hiyo product. Kwa hiyo ni introduction stage, ndio stage ya kwanza kwenye PLC, product life cycle. Pia tunakuja stage ya pili ambayo ni growth. Sasa hapa tumesha introduce bidhaa yetu ambayo ni t-shirt, nimetolea mfano, imeingia sokoni, kwamba sasa customers wanajua kwamba kuna t-shirt zenye logo ya Educare zipo sokoni, zinapatikana kwa 20,000 form 6, 15,000 t-shirt za round collar. So from the explanation of introduction stage, now we going with
growth stage. Here, this at this stage, the product has been accepted in the market due to increase in awareness of the product. As I said before, introduction stage, customers are not aware about the product because the product is new in the market. And this in the growth stage, the product are available in the marketplace and the customers have awareness about the product because of promotion we're doing in the first stage introduction. Hapa sasa customers wanakuwa wanajua kwamba tunakuwa kwa mfano t-shirt, mfano nakwambia kwamba t-shirt za Educare, customers wanaelewa sasa kwamba kuna t-shirt za Educare, zipo matoleo tofauti, hapo matoleo ya form 6, matoleo ya round collar, vikora ambayo yanauzwa kwa kiasi fulani. Kwa hapa sasa customers tayari wanakuwa wanajua ambacho kipo sokoni, na hapa sasa increase ya sales inaweza ikaongezeka kutokana na jinsi unavyopush promotion yako, kwa tayari bidhaa inakuwa. Tukija sasa baada ya growth stage tunaingia kwenye maturity stage. By definition nakwambia this stage usual lasts longer and offers a lot of challenge to marketers. Sasa hapa tayari kwamba product yetu imeanza kumachua kwenye soko, na product inavyoanza kumachua kwenye soko kuna vitu vingi vinatokea, either challenges zinaongezeka, competition pia inaongezeka, kwa sababu tayari tunakuwa tuna watu wengi wanatufahamu, kwa watu wengi wanaweza wakakopi kile ambacho tunakifanya, na watu wengi wanaweza wakawa wanatufuatilia. Kwa kwenye stage hii unatakiwa uwe tayari kukumbana na challenge ambazo zipo kwenye soko, kwa kuwa tayari umeshatambulika kwenye soko husika kwamba tayari tushaingiza t-shirt zetu za Educare, people wanakuwa wanajua kwamba kuna t-shirt, kwa vile vile kutakuwa kuna competitor ambao watakuja kutu challenge, labda maybe na wao kutoa t-shirt kama za kwetu au zaidi ya zetu. Pia vile vile na stage ya mwisho kwenye product life cycle ni decline stage. Hii ni ile stage ambayo mauzo sasa yanaanza kushuka, yani kwamba watu wanakuwa wameshaizoea bidhaa yako. Wengi wanakuwa labda wameshaitumia, wanaona hakuna tena kipya, kwa sababu soko la sasa linahitaji ubunifu mkubwa. Ukiacha product yako ikiwa vile vile kila siku, ndio tutasababisha iweze ku decline. Na ndio by definition anatuambia kwamba this is the last stage of the product life cycle when the sales start to fall rapidly. Hii ni ile stage ya mwisho, na ndio stage ya mwisho katika PLC product life cycle, na ndio hapa sasa mauzo yanapoanza kupungua kwa kasi. Kwa nini mauzo yanapungua? Kwa sababu tayari watu wanakuwa wanajua bidhaa yako. Wengi wanakuwa washaitumia. Maybe kuna watu wanaanza kuielezea vibaya, na kuna watu wanaanza kuwa wameichoka. Kwa sasa ili usifikie kwenye hii stage na product ikapotea kabisa sokoni au ikawa haihitajiki kabisa sokoni, kuna kitu kinaitwa market extension. Hicho tutakuja kukielezea zaidi siku nyingine. Kwenye market extension sasa hapo ndipo ambapo unaambiwa kwamba ile product yako ni lazima uifanyie changes, ni lazima uje uidevelop, kama vile ambavyo tulisoma awali kwenye new product development. Kuna some changes inabidi lazima uziingie ili kuifanya product yako iendelee kuonekana mpya sokoni. Innovation na creativity zinahitajika kwenye nini? Kwenye product yako, ili usiweze kufikia kwenye decline stage. Kwa leo kwenye product life cycle na hizi stage zake nne, naweza ngakwambia wanafunzi wangu, ndugu yangu, msikilizaji, tumeweza kufikia mwisho wa kipindi chetu cha product life cycle. Na kipindi kijacho kabla tujaendelea na vitu vingine, tutaelezea kwa kifupi kidogo kuhusu hiyo market extension, ili ndo tuwaelezee au tujue ni namna gani tunaweza tukaepuka janga la ku decline kwa product yetu. Ni vipi tunaweza tukafanya market extension ili kuavoid the stage of decline.